Okay, assalamu alaikum, karibu katika simple tutorial. Okay, sawa. Inaweza labda katika matumizi yako ya kompyuta umekuja kukutana na error kama hii not responding. So naeleza namna gani ya kufunga error kama hii. Kama unaweza ukaona click hapa, hamna kitu ambacho kinafanya kazi na kuna vitu ambavyo vinasababisha program ina delay. So kutana na error kama hii ambapo program inagoma kufunga, basi njoo kwenye task manager yako. Njoo kwenye Windows yako, search kitu inajulikana kama task manager, au unaweza ukapigia control shift escape. So hii ndio task manager yako, ina click hapa. Ukisha click hii task manager, okay, then unasubiri kuja kwenye sehemu imeandikwa processes. Kwenye processes utakuja kuona kuna kitu unatafuta ile jina la faili yako ambayo umegoma. Kwangu mimi ni hii Microsoft Management Management Console, kwa sababu mimi hapa natumia disk management. Okay, ndio ambayo imenigomea. Kwa kama ukikuta nini yako ipo hapa na imekuwa stated kama not responding, unaona hapa disk management not responding, basi unakuja na una right click hapa, una end task. Okay, end task, basi ile itafungika successfully na hutakuwa na shida yoyote na masuala haya. So thank you, kama this tutorial itakuwa inafanya kazi kwako na hopefully mtakuwa mmeenjoy tutorial hii fupi, na msisahau kusubscribe na kulike katika channel yetu. Ni mimi Ramadhani Mohamed, thank you.